Zakula. So all these exhibitors who are here, The programs that Kenya Climate Smart has done is actually geared towards that. We have rehabilitated dams, we have done irrigation projects. All of them are geared towards productivity, resilience and reducing greenhouse gases. Wakulima itakano wafurahie kwa sababu sasa huu ni mwanzo mpya kwa wakulima wetu wa Uasin Gishu. Otherwise we are very happy and we ask the farmers to make sure wame utilize the coolers ambazo tuko nazo, ambazo wamejengewa na serikali ili kuweza kubulk maziwa yao na enjoy kitu inaitwa economies of scale, because unaweza kunegotiate pesa ya maziwa yenu na kuweza kusaidia wakulima kwa loans na kuweza kuwapatia mbegu ili wakulima waweze kuincrease production. Ninawaomba na ninawasihi, let us embrace this initiative, let us own it, iwe yetu. To our 12 pilot program, we are pilot, we are first pool, and the first pool turn around, the second pool also will turn around. Tukisunguka sunguka, wale ambayo wanatufuata wataendelea kusunguka. So let us wake up and pull our socks. We want to be a role model. Tunataka tuwe role model katika society wetu. Serikali imetumia fedha, imetumia pesa zenu ambazo ni public funds kujenga hiyo kula ambayo iko hapo. Na haina maana kula ijengwe na isiweze kunufaisha wananchi. All the projects that are being implemented by the government must have impact on the locals, on the people of that area. Kwa sababu kabla hiyo kula haijajengwa, mnakumbuka ya kwamba kuna public participation ambayo ilifanyika hapa na wananchi wakasema wangependa kula kama hiyo ikue hapa. Kwa hivyo serikali imetimiza hiyo, na chenye imebaki kwetu ni kutoa maziwa, na tunasaidiwa na serikali kuonyeshwa mbinu bora, kupatiwa mbegu za semen na kupewa mambo mingi ili tuweze kutoa hiyo liters ambayo inatakikana. Njia nyingi ya kuuza maziwa, najua tuko na kampuni kubwa hapa kama KCC, kama Brookside. Lakini mko na huru kama wakaaji wa Uasin Gishu kufungua milk ATMs. Ndiyo mupate income kupitia maziwa yenu. Na ndiyo maisha yetu ibadilike pia. Na pia ili kusaidia nyinyi kukuza maziwa, kuna fedha ambayo imewekwa kwa department yetu ya trade inaitwa Inua Biashara Fund. Kama hujakuja kuapply, kuja, najua kati yetu hapa kuna wengi wameweza kupata hiyo fedha. Tunapeana hiyo fedha kwa groups na pia tunapeana kwa watu binafsi, bora unafanya biashara. Wakulima kwa kawaida, najua kwa sasa tunatoa maziwa kati ya lita 2 na lita 5. Na challenge kubwa ni namna ya kulisha wa ng'ombe. Na katika hii program, each cooperative wana pilot, utawasaidia kupata mbegu ya kupanda fodder crop ya eka moja. Na kusynchronize hiyo ng'ombe na kusavu. Siku ya leo tumekutana Maliaba ili kuhitimisha sababu ya kuegeza katika ujenzi kama mabarabara. Maana kuegeza katika ujenzi ili kuendeleza uchukuzi. Na kila wakati hatujaipata nafasi ya kukutana na kuweza kujiuliza, baada ya kuunda hayo mabarabara vizuri, baada ya kuhakikisha kwamba maji yanapatikana, ni vipi tutahakikisha mwananchi wa Uasin Gishu atapata faida kwa maisha yake, atainuka kiuchumi. Na sisi kama wakazi wa Uasin Gishu tunaelewa kwamba sehemu kubwa yetu ni wakulima, na haswa ni wakulima ya kilimo na ng'ombe. Kwa leo kama serikali tumefika hapa ili kuweza kuwakumbusha ninyi kwamba kuna sababu ya nyinyi kukuweke, pia nanyi muweke seriousness katika kazi yenu. Idara yangu ita drill borehole hapa ili kuwezesha kazi hii kuendelea vizuri, kwa sababu tunajua bila ya maji huu mradi hautaweza kuendelea. Kwa hivyo mimi nataka kuhakikishia Excellency Deputy Governor kwamba idara yangu ita aleta maji hapa ili wakulima waweze kuendelea. So nataka nihimize wakulima wote, bila imekuwa ikisunguka, imeenda kwa hizi departments, lakini sasa tunawapea ile mantle ikuje kwenu. So kazi sasa ni kwenu, muhakikishe ile masiwa
imetoka, imeingia kule kula ile tuko nazo katika sile sub-county yetu. Mimi tu nataka niimise jambo moja kwa huyu mheshimiwa DG. Ile sub-county office yetu ya Kapseret, naomba tukamilishe kwa haraka. Ndio hawa officers wapate mahali ya kukaa na ile station moja, hawa wakulima wanaweza access kwa haraka. Priorities yetu katika county government of Uasin Gishu ni kwa hii idara ya ukulima. Kwa maana hii ndio idara ambaye ni kilimo biashara. Inasaidia watu wetu kupunguza shida ya maisha, kwa sababu mtu anajitegemea katika kupata mali. So kwa hivyo, sisi tumeona kama county kwamba ni idara muhimu ambaye tumeweka pesa worth 155 million. Kuona kwamba hawa wakulima wetu wanapata ile support kuanzia kwa AI services, disease control, production, animal production, na vitu mingi ambaye inahusu hii idara. Leo ndio nimegundua kwamba kumbe hii maziwa inashughulikiwa na departments zetu za county. All the 10 departments, wote wamehusika kwa njia moja ama nyingine kwa hali ya maziwa. And therefore, we have no reason why this program should not succeed. What drives the economy of members na wakulima wa Uasin Gishu ni maziwa. Ninajua hivyo kwa sababu sisi, Your Excellency, katika department ya cooperatives, we deal with these cooperatives on a daily basis. Na wakati maziwa iko chini, loan yetu ya enterprise fund ailipi. That is the time they all come to reschedule the loan. Kama wakati huu maziwa ikirudi chini, they come to reschedule the loans. County yetu imetoa subsidized semen. Ndio mina tunasema hakuna haja ya kufuga ndume ile nyumbani, ile ndume ambayo imesaliwa hapo alafu ina kayetiliandi. Tumia semen ya county. Umesikia mbegu nyingine inatoka Canada. Sawa, itiliandi kia tokolo. So tumia mbegu na upia ukeep record ili ujue hii ndama ilizaliwa na ndume aina fulani. Kwa hivyo wakati utaenda kupandisha yeye utatafuta ndume nyingine mbali kwa ile alizae. So tukifanya namna hiyo tutasaidiana. County pia tumeweka kipaumbele mambo ya vaccination. Wao tumejua very well, tunakuwa na tunaleta ile nini ya vaccination. Lakini safari tulichelewa, sio kupenda kwetu. Kefefapi walikuwa na shida. We made an order in November. They have not been able to respond because they had their own challenges. And as a result, kumekuwa na shida kidogo kwa foot and mouth because the government agency was not able to deliver what we procured. Na mimi nataka kushukuru national government for the support they have also been extending to the small farmers, sometimes through subsidized fertilizer. But still, tunahitaji serikali itoe some of those taxes ambayo iliweka juzi kwa farm input, kwa farm nini inputs. Inafanya ukulima yetu kuwa gani sana, hasa hata wale watu ambao wanafanya chakula ya kuku ama hata ya mifugo. Because of the taxes, VAT, bei ya vyakula imepanda, and that one erodes the earnings of farmers. Director, ambia pale kwamba hiyo kodi ambayo ziliwekwa itolewe ili animal feed siwe affordable, so that farmers can afford, na hiyo faida itaenda kwa mkulima, na hiyo mkulima atakuwa na purchasing power ambayo ataweza kununua bidhaa zingine ambazo kodi ya serikali iko, lakini mfuko yake imekuwa namna gani? Imekuwa sawa. County tunaendelea pia kufanya drilling ya maji na pia kufanya desilting ya dams. It's a continuous program that the county of Uasin Gishu is doing. Kwa hivyo, ile kitu ningeomba tu serikali kupitia kwa director, tunataka ile equipments, cheap equipments ya kusaidia kilimo, ile serikali organize how to bring them locally. Kwa mfano,
kuna kitu inaitwa walking tractor, tractor ya miguu mbili. Inalima shamba, inakata hay, inafanya baling, and every farmer can afford to have. Kule wa, kwa wazungu, hawatumii matraka hizo kubwa kwa small farms, wanatumia hiyo. Na kuna wakati serikali ilikuwa imeongea na serikali ya India through a financing model. Tunataka hizo machines sikuje, sifikia wakulima. Mtu akiwa na nusu yake ya Boma Roads, atatumia ya machine ndogo kukata nyasi na kufanya baling. And if we do that, we will also attract the young vijana ambao wamehitimu shule. Kwa wakati huu, kilimo iko na sura ambayo sio mzuri kwa vijana. They don't agree to do farming because they associate it with backwardness. Because a lot of activities is hand labor. But if we are going to mechanize, we are going to attract the youths to be able to do that work and to succeed. County ya Uasin Gishu, tumejaribu kuona ya kwamba tuko na field officers. Hiyo ni contribution yetu. Na huwa tunafanya mambo ya hii mambo ya internship. Tunachukua pia interns wa agriculture na livestock. Alafu wanakuwa kule mashinani. Na mimi nataka kuwaomba wakulima wa sehemu hii. Kule Central Kenya, you even hire them. Unamlipa fee, support fee. Sasa utakuwa na kusema ati, kwa maana katika wodi, kama mtu ya serikali yako kwa location nyingine, na ng'ombe yako inahitaji to be served on the other side, hautasema na ngoja ule wa serikali. We can also hire the local young men and women on small contract with a stipend kidogo. Ningependa kutoa shukrani ya kipekee kwa Kagri. Tumeona ile mitungi umetupea hapa. Wa each cooperative wamepata tank ya semen. Alafu MD ametoa semen 1000 straws. Sio ni ng'ombe 1000? Ningependa pia kutoa shukrani kwa Dairy Board kwa kupata kutrain our milk transporters. Hapo ndio tuko na challenge ya conveyance ya maziwa kutoka kwa mashamba, kwa wakulima, hadi processor. Hiyo ni changamoto kubwa ile tuko nayo kidogo. Na through national government and county government tumeanza kujenga 46 milk cooler units. And our chief guest bado tunatarajia kulas takriban 25 ili tupate kukamilisha hii miradi. Iposa tumesema wakulima, sisi wote tuje pamoja kwa cooperatives hizi tupate kunufaika kwa hizi programs. Before the devolution, the Gilasha government was taking food security seriously. But when it was handed over to the county government, it's only very few counties that has contributed to the food and national security. And to Uasin Gishu, if I may say, is the first county that is contributing to food and nutrition security, the pillar than in the Big Four. That I must tell you that it is a reality that we know when we are there in the national government. We have also, my brother, the Honorable MCA said, we require 2 coolers. No. You require 25 coolers. We are aware that Uasin Gishu requires 25 coolers, and once we sign the second contract, certainly I'll be there to ensure that the 25 coolers are brought to this place. Because we are good partners. We are good partners. And as a pastoralist, it is my duty bound to ensure that I make the life of the pastoralist. Oh, in a very smoothly. 9th March, we are going to have a stakeholders workshop. We have already invited all those guys who are involved in the feed industry. And we are certainly going to come up with solutions to the high cost of feed. The other thing is the issue of taxation. It's an issue, Your Excellency, we are addressing as a Department of Livestock Production. The issue of high taxation is an issue that the government is addressing.
Kwa tukane na fasi, tusimame ile style ya kwa pima kofi kwa